Bosi wake alikuwa akimdhalilisha sana kazini. Alimfanya ajione kama mtu asiyefaa. Naima akajisemea kimoyomoyo, sawa, usijali. Nitakuonesha mimi ni nani, na nitakuonesha kwa njia ambayo hujawahi kufikiria. Naima akaanza kumtongoza mume wa bosi wake na kujikuta kwenye balaa ambalo hakuwahi kufikiria hata siku moja kama lingemkuta. Unafikiria ni nini kilitokea? Je, Naima alifanikisha mpango wake wa kumtongoza mume wa bosi? Na je, bosi alivyofahamu Naima anachokifanya, alimchukulia hatua gani? Sikiliza hadi mwisho wa simulizi hii ili ujue kilichotokea. Ni siku mpya kazini. Naima anadhalilishwa na bosi wake Vanessa kwa sababu ya kosa dogo tu alilolifanya. Alisahau kubadili shuka kwenye kitanda kimoja wodini. Naima anakaa kimya kwa sababu kwanza ni mgeni, pili hana ujuzi sana kazini, na tatu yule ni bosi wake, mkuu wake wa kazi, nesi mkuu kwenye hospitali ambayo Naima anafanya kazi. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda, manyanyaso yakawa yanazidi. Kosa dogo tu anasemwa mpaka basi, tena mbele za watu. Lakini wenzie wakifanya makosa wanakanywa kistaarabu tu. Naima akawa anajiuliza, kwani alimkosea nini huyu mama? Kwa nini anadhalilishwa kiasi hiki? Kumbe huyo bosi ana mume wake pale kazini ambaye pia ni daktari. Na huyo mume wake huwa hapitwi na sketi. Kila mfanyakazi mpya anayekuja pale hospitali anaruka naye kiasi kwamba wafanyakazi wenzie wameamua kumpatia jina la Mr. Mapokezi. Sasa Vanessa huwa hana amani pale hospitali muda wote. Kila akija mfanyakazi mpya wa kike, haswa mabinti wadogo, pressure inampanda. Sasa Naima ni ajira mpya, ni binti wa miaka 24 na ni mrembo haswa. Alipofika tu, kila mtu alikuwa anamuongelea sababu ya uzuri wake. Wengine wakawa wanasema huyu hawezi achwa salama na Mr. Mapokezi, lazima apite naye. Hayo maneno kwa kweli yakawa yanamuumiza sana Vanessa, na ndo sababu ya kuanza visa na visasili kwa Naima. Mwanzoni Naima alikuwa hajui, ila baadaye kuna mtu akamtonya na kumpatia kisa kizima. Naima aliposikia hivyo ndo akaelewa kwa nini Vanessa anamfanyia ushubwada kama ule. Kumbe anahofia ataibiwa mume. Basi Naima akaapa kumkomesha Vanessa kwa kumuibia yule mume kweli, kwa sababu sasa hivi Naima hajafanya kosa lolote lile, lakini tayari anapewa adhabu. Sasa akaona ni bora afanye kweli ili tu adhabu anayoipewa iwe ya haki. Kipindi Naima anakuja, Mr. Mapokezi alikuwa likizo. Baada ya wiki 2 akarudi na kupewa taarifa kwamba kuna nesi ajira mpya kaja na ni mzuri kweli kweli. Naima naye aliposikia kuwa mume wa Vanessa kaja, akaanza kuwa anajipitisha kwa Mr. Mapokezi. Lakini sasa Mr. Mapokezi alikuwa busy anamtongoza mdada mwingine ambaye ni daktari wa ajira mpya. Kwa hiyo basi Naima alikuwa hajafikiwa kwenye foleni yake bado. Kwa hiyo licha ya kuwa Naima alikuwa anajipitisha, Mr. Mapokezi hakuwa na habari naye. Hivyo basi Naima akaamua kuchukua hatua zaidi. Akamtafuta Mr. Mapokezi Instagram, akampata. Akawa na like picha zake na muda mwingine anamtumia message inbox na kumwambia kwamba amependeza na kumpatia sifa mbalimbali. Mr. Mapokezi naye akaanza kumchangamkia Naima. Kwa nini asichangamkie fursa? Basi wakawa wanachati Instagram, masaa na masaa yanapita. Wanachati tu. Wakaanza kuwa wanatoka out, wanaenda kula hoteli za kifahari, ila kwa siri sana ili mke wake asijue. Hatua kwa hatua penzi likanoga. Naima akaanza kuzama bila kukumbuka kwamba kilichompeleka pale ni kisasi na sio mapenzi. Naima akaanza kuumia kila akimuona Mr. Mapokezi na wanawake wengine, hata akimuona na mkewe alikuwa akiumia. Kufikia hapa Naima alijua tayari amejichanganya.
Vanessa naye sio mjinga. Alishaanza kushtukia kuwa kuna kitu kinaendelea kati ya Naima na mumewe Mr. Mapokezi. Maana kuna watu walishamtonya kuwa walimuona Naima na Mr. Mapokezi wakiwa hoteli moja ya bei kubwa, wakiwa wanakula maisha tu bila wasiwasi wowote. Na kingine, siku hizi Naima ana kiburi. Anamuona Vanessa kama kinyambe fulani hivi. Akiagizwa kitu anampandisha na kumshusha na hakileti. Vanessa akimfokea na yeye anarudisha mfoko tena kwa sauti ya juu zaidi. Naima wala alikuwa hajali kama Vanessa atajua wala nini. Tena lengo lake ni kwamba Vanessa ajue, ili ajue kwamba Naima anafanya kumkomoa. Kwa hiyo basi alichokifanya, akaweka picha yake na Mr. Mapokezi ikawa wallpaper kwenye skrini ya simu ya Naima. Na watu wakimwazima simu anawapatia tu kwa kihelehele chote, ili mradi tu waone na taarifa imfikie adui yake Vanessa. Maneno yakaanza kusambaa kuwa Mr. Mapokezi na Naima wana date. Vanessa aliposikia hivyo akaja kumsakama Naima, na alipofika kwa Naima hakuamini alichokiona. Naima amevaa mkufu wake, mkufu ambao Mr. Mapokezi alimnunulia Vanessa. Ameutoa wapi? Haijulikani. Vanessa alipomuuliza Naima, Naima akajibu kwa kiburi kwamba yes, natoka naye. Kwa hiyo Vanessa aliposikia hivyo akawaka kama moto. Akataka kumvagaa Naima wapigane, lakini wenzie wakamshikilia na kumsisitiza kwamba asifanye hivyo, maana ni aibu kubwa kwa mtu mkubwa kama yeye, mwenye cheo na heshima kama yeye pale kazini, kuanza kupigana na wafanyakazi wenzake. Kwa nini? Ugomvi ukiwa unaendelea, Mr. Mapokezi akaitwa kuja kusuluhisha ugomvi huku, maana Vanessa kawaka vibaya sana, anataka kummeza mtu huku. Mr. Mapokezi alipofika akaulizwa ni nini kinaendelea. Akasema hata yeye hajui. Wakamuuliza kuhusu Naima na kama kweli wanatoka kimapenzi kama Naima anavyodai. Mr. Mapokezi akamkana Naima na kusema kwamba Naima anajisemesha tu ili kumuumiza Vanessa, ila hawafahamiani hata kidogo. Hakuishia hapo tu, akamkanya Naima kwamba aache kuharibu ndoa yake, tena mbele za wafanyakazi wenzie na mbele za watu wengi. Basi watu wakawa wanamwangalia Naima kwa macho ya huruma, maana anatia huruma. Wengine ambao ndo wengi wakawa wanamcheka. Aibu ilikuwa ni kubwa. Naima alitamani ardhi ipasuke immeze. Aibu na maumivu ya mapenzi vilimzidia. Hakuamini kama siku moja mdada mrembo kama yeye atajikuta kwenye hali kama hii ya kugombania mubaba, halafu akanwe tena mbele za watu. Akaenda nyumbani amenyong'onyea. Kesho yake aliporudi kazini akakutana na barua ya kufukuzwa kazi. Naima alihisi kuchanganyikiwa. Bwana amemkana, kazi hana, atawaambia nini nyumbani? Na atakula wapi? Na atatoa wapi hela ya pango? Hajui. Ila ndo hivyo, akachukua barua yake na akaondoka. Vanessa alijiona mshindi na akawa anamuelezea kila mtu jinsi mume wake alivyomdhalilisha mchepuko na kumchagua yeye. Hadi watu wakachoka kumsikiliza, wakawa wanamkwepa. Wakimwona tu wanaambizana, huyo amekuja aje kuambia jinsi mume wake alivyomheshimisha na kumdhalilisha Naima. Basi hilo tukio likawa limeisha. Mr. Mapokezi hata miezi 2 haijaisha tangu tukio la Naima, akafumaniwa tena na mkewe akiwa na yule daktari mpya Maya. Na kipindi hiki wala sio kwenye hotel, ni ofisini kwa Mr. Mapokezi. Mkewe alipowafumania akaleta bonge la vurugu hadi taarifa zikafika bodi ya hospitali. Kesi ya utovu wa nidhamu ikarindima. Mr. Mapokezi akafukuzwa kazi moja kwa moja kwa sababu hii ni mara yake ya 3 anakamatwa. Yule mwenzie alisimamishwa kazi kwa miezi 3 bila malipo kwa sababu yeye ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo hilo likawa kama onyo kwake. Vanessa aibu ikamjaa kwa sababu hii ni kama mara ya 100 anadhalilishwa na mumewe pale kazini. Kila siku anagombana na wafanyakazi wenzie ili wamwachie mumewe. Utazani kwamba huyo mumewe ni kuku au ni mnyama, hawezi kujifanyia maamuzi. Mr. Mapokezi akaenda kuomba kazi sehemu nyingine na akapata.
Hata miezi 6 haijaisha, alishapata wanawake 2 pale kazini. Na wote Vanessa aliwajua. Mmoja, Vanessa alimfumania akiwa na perfume yake walipokuwa kwenye semina. Akagombana naye huko kwenye semina, yani aibu tupu. Mwisho wa siku, Vanessa yakamshinda. Akaamua kuutua huo mzigo wa dhambi. Akaomba talaka mahakamani na ndani ya miezi 2 tu ilikuwa imekamilika. Akaachana rasmi na Mr. Mapokezi. Mwanzoni mawazo kidogo ya muoe, ila baadaye akazoea na maisha yake akarudi kwenye mstari tena ulionyooka kuliko mwanzo alipokuwa ameolewa na Mr. Mapokezi. Hakuwa na wasiwasi ya kudhalilishwa tena pale kazini, wala hakuwa na wasiwasi ya kugombana na mwanamke mwingine kisa Mr. Mapokezi. Hadi wafanyakazi wenzie wakawa wanampongeza na kumwambia kwamba ameanza kurudi ujanani. Upande wa pili, Naima alibahatisha akapata kazi hospitali nyingine. Alipofika huko, akawa mtoto mwema, hataki kabisa mambo ya vurugu. Na kwa bahati nzuri, nesi mkuu na viongozi wengine wa ile hospitali walikuwa hawana makuu, walikuwa wanamuona tu kama binti yao. Kiufupi, aliishi kwa amani. Siku moja, Naima na Vanessa wakakutana kwenye semina. Muda wote ule, kila mmoja alikuwa anamchungulia mwenzie, asijue nini cha kufanya. Baada ya semina kuisha, Vanessa alimfuata Naima na kumsalimia. Naima alipomwona Vanessa na aliposikia ile salamu akaitikia, ila alikuwa na aibu na wasiwasi. Vanessa akaanza kusema, "Unajua, kipindi kile unatoka na mume wangu nilikuchukia sana na nikakulaani sana, licha ya kwamba sio mara yake ya kwanza kunidhalilisha pale kazini. Na hata ulipoondoka hakukoma. Kila nikikumbuka najiona mjinga kwa kukubali udhalilishaji kama ule, tena kwa miaka yote ile. Najiona mjinga sana." Baada ya Vanessa kusema yale maneno, kukawa na kimya kama cha dakika moja. Halafu Vanessa akaendelea kuongea. Akamwambia Naima, "Naomba unisamehe sana mdogo wangu." Kukawa na kimya tena kama cha sekunde 20 hivi. Halafu Naima akajibu, "Haina shida da Vanessa. Na mimi pia naomba unisamehe kwa mambo ya ajabu niliyokufanyia. Sijui nilikuwa nafikiria nini. Ila sasa hivi nimeshajifunza na hayo mambo sina muda nayo tena." Vanessa akatabasamu, halafu akasema, "Najua hatuwezi kuwa marafiki, lakini angalau uadui wetu naomba uishie hapa. Nafurahi kuona ulivyobadilika na una mawazo ya kiutu uzima sasa hivi." Naima akacheka, akamwambia Vanessa, "Mimi mtu mzima sasa, unanionaje kwani?" Wote wakacheka na uadui wao ukaishia hapo. Wakapeana mikono na kila mmoja akaelekea kwake. Huku kwa Mr. Mapokezi, hatimaye amepokea visivyopokeleka. Alipoachana na Vanessa, akamuoa mchepuko mmoja wapo alikuwa naye kati ya wale 2. Kumbe yule mkewe mpya naye ni kiwembe kama yeye tu. Sasa hivi ni zamu ya Mr. Mapokezi kulia. Mr. Mapokezi akitaka kumuacha, mdada wa watu anatishia kujifuta duniani. Basi Mr. Mapokezi akawa anabaki njia panda. Kila siku matukio mapya na magonjwa ya ngono mapya. Siku zingine mkewe anabadilika kabisa, anakuwa mke mwema hata mwezi mzima mfululizo. Mr. Mapokezi akianza tu kuzoea raha kwenye ndoa, anapigwa tukio tena. Halafu mke wake baadaye anakuja analia hadi anagalagala chini akimuomba msamaha Mr. Mapokezi na kuapa kwamba hatorudia tena, hiyo ni mara ya mwisho. Mr. Mapokezi anaamini, anafikiria kwamba mke wake yuko serious, ataacha zile tabia zake mbaya. Lakini mwezi mmoja ukiisha tu anapigwa tukio tena. Akitaka kumwacha, huyo mke anavunga kunywa sumu na kujidai kama anataka kujifuta duniani. Mr. Mapokezi akiona hivyo, anarudi, wanakaa. Wanaishi kwa amani na furaha kwa miezi kadhaa, anapigwa tukio tena. Na hapo alipo hajajua tu, lakini mkewe anatumia pesa za Mr. Mapokezi kumpatia mwanaume mwingine anemtaka yeye, ambaye sio Mr. Mapokezi. Kiufupi, mambo sio mambo.